Na kama ambavyo nimekuwa nikisema kwamba katika IBM channel, katika ukuu wa Mwafrika, baba wa kivita na historia ya dunia, nimekuwa nikisema kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu na lazima viondoke na watu. Na tangu nimeanza kuongea hivi mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, tumeshuhudia viongozi kadha wa kadha wakiachia ngazi ama wakilazimishwa ama ikiwabidi tu wajiuzulu, kwa sababu wakiangalia kiundani zaidi wanakuwa hawaoni mbele, hawaoni future hata kidogo. Na ndio maana nimesema wazi kwamba katika mgogoro huu ambao unaendelea, mgogoro huu wa kiuchumi ambao umeingia barani Ulaya, sababu nilisema mwanzo ya kwamba changamoto nyingi za sasa ambazo zinaikumba dunia ama zinaishambulia umoja wa Ulaya, changamoto hizi wamezisababisha wao wenyewe, wao wenyewe. Kwa hiyo ni wazi kwamba wanatakiwa wapambane na hali zao. Kwa hiyo nilisema wazi kwamba hakuna waziri mkuu wa Uingereza tangu enzi za kina Gordon Brown, wakina Tony Blair, wakina David Cameron, tangu enzi akina wakuja baadaye wakina Theresa May, wakaja baadaye wakina Boris Johnson. Sasa hivi amekuja huyu mwanamama Mary Elizabeth Rush, mwanamama ambaye unaambiwa katika usichana wake akiwa mdogo miaka 90 kitu aliwahi kumtukana marehemu Queen Elizabeth. Huyu ndo kabisa hataweza kuendesha ama kuongoza Uingereza punde si punde, muda si mrefu. Na Mary Elizabeth atakuwa ndo waziri mkuu wa kwanza nchini Uingereza pengine kudumu ama kukaa madarakani kwa muda mfupi sana, sababu wenzake wengi wametumia miaka 3, wengine miaka 4, wengine angalau wameenda miaka 5. Lakini kuanzia mwaka 2000 waziri mkuu wa Uingereza wengi wamekuwa miaka 3, wengine 5. Lakini huyu mwanamama wa sasa hivi ambaye ameingia kuongoza Uingereza, ameikuta Uingereza ipo katika mgogoro mkubwa sana wa kiuchumi, katika mgogoro mkubwa sana wa Urusi. Amekuta Uingereza ipo katika hali mbaya sana ambayo bado haieleweki iko upande gani. Tukumbuka pia walijiondoa kwenye umoja wa Ulaya kwa madai kwamba umoja wa Ulaya unahujumu Uingereza. Sasa hivi hali imekuwa mbaya. Je, changamoto kubwa ambayo inaface bara la Ulaya lote ni swala zima la kiuchumi, na walioambiwa mara ya kwanza wasijihusishe ama wasijiingize katika migogoro ambayo haiwahusu. Na Vladimir Putin aliwaonya kwamba wasije wakajihusisha ama wakaisupport Ukraine. Hawakusikia, kwa sababu umoja wa Ulaya, kushiba kwa umoja wa Ulaya ni lazima wategemee gesi kwa asilimia kubwa kutoka Urusi. Ni lazima wategemee mafuta kwa asilimia kubwa kutoka Urusi. Ni lazima wategemee nafaka, chakula kutoka Urusi, tena kwa bei nafuu. Sasa wamelikoroga maana ni kwamba lazima walinywe. Kwa hiyo huyu mwanamama Mary Elizabeth Rush, mwanamama huyu atakuwa ni waziri mkuu wa kwanza kuongoza Uingereza kwa muda mfupi. Hatachukua muda mwanamama huyu atajiuzulu. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado Uingereza imekosa viongozi makini, viongozi wenye nguvu, viongozi mashuhuri, viongozi watata kama alivyokuwa wakina Winston Churchill miaka hiyo. Miaka hiyo ambao kwa viongozi Winston Churchill na hisi anaweza ndo waziri mkuu wa mwisho mwenye nguvu kuwahi kuongoza Uingereza katika historia. Waziri mkuu wa mwisho mwenye nguvu kuwahi kuongoza Uingereza katika historia, Winston Churchill. Lakini waliofuata wote hapa ni kile kizazi dhaifu, kizazi ambacho kipo tu, kizazi cha mashoga, hii kizazi dhaifu. Sasa ni wazi kwamba Uingereza nako hali ni mbaya. Huenda siku sio nyingi, miezi sio mingi, huenda tukashuhudia mwanamama huyu Theresa Rush, nani anaitwa Mary Elizabeth Rush, naye akajiuzulu, sababu lazima haonekani kama anaweza akatatua changamoto za kiuchumi. Haonekani kama anaweza akarudisha hali ya utulivu nchini Uingereza, na haonekani kama ana akili timamu, kama na uwezo sawa wa kuongoza taifa hilo la Uingereza. Haonekani. Kwa hiyo punde si punde huenda baadaye naye pia akaja akajiuzulu. Na tulisema wazi kwamba walionywa wasije wakajihusisha na migogoro ambayo haiwahusu. Sasa wao wamejichanganya, wamelikoroga, maana ni kwamba lazima walinywe. Na kwa taarifa zingine ni kwamba bado mashambulizi yanaendelea
bado mashambulizi yameendelea. Tumeshuhudia ni kwamba huenda kwamba pia kumbe Kiev kama Kiev haina mfumo wa ulinzi wa kutosha, na alisema Zelensky kipindi fulani ya kwamba hawataweza kuzuia mashambulizi ya ghafla. Mashambulizi yanapokuwa mengi hawataweza kuzuia. Kwa sasa hivi ni wazi kwamba kichapo ambacho kinatembea sasa hivi ni kichapo ambacho sio cha kawaida, sababu Ukraine inapigwa kutoka kila pande, inapigwa kila siku. Mnamo leo tu tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2022 tumeshuhudia mashambulizi zaidi ya 6 yametua ndani ya Kiev. Mashambulizi zaidi ya 6 yametua ndani ya Kiev, ni moshi tu. Na ndio maana raia wa kigeni wameambiwa waondoke. Raia wa kigeni wote wameambiwa waondoke, maana sio sehemu salama tena. Waondoke, warudi nyumbani kwao, kwa sababu Urusi ameamua sasa kutangaza vita. Na aliwaambia kwamba kuishambulia Donetsk kuanzia tarehe 30 na kuendelea, mtu yoyote atakayeshambulia Donetsk ameshambulia Urusi. Mtu yoyote atakayeshambulia Donbas ameshambulia Urusi. Mtu yoyote atakayeshambulia Zaporia ameshambulia Urusi. Mtu yoyote atakayeshambulia Kherson ameshambulia Urusi. Mtu yoyote atakayegusa mipaka ya Urusi. Kwa maana ni kwamba sasa hivi ni vita vya Ukraine na Urusi. Sasa je, misaada ya Marekani yote ataweza? Ni kipigo juu ya kipigo, kila siku ni moshi tu, na ameambia watu waondoke. Sasa taifa lingine ambalo tumeshuhudia ambao hatukutegemea kama taifa hili lingejitokeza wazi kumsaidia. Maana mwanzoni kabisa vita hivyo, wiki ya kwanza kabisa ya tarehe 24 mwezi wa 2 2022 tulishuhudia waziri mkuu wa taifa la Israeli, ambao nyinyi mnaita taifa teule, yani hizo ni taifa teule kulingana nyinyi mnavyosema. Waziri mkuu alienda moja kwa moja mpaka Moscow kuonana na Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki. Akaenda kuomba wananchi wake wasiguswe, na kweli waziri mkuu wa Israeli alifanikiwa kuwatoa Wayahudi wote nchini Ukraine na kuwarudisha moja kwa moja nchini Israeli katika makazi ya walowezi. Hata hivyo Israeli imekuwa nyuma sana kuonyesha msimamo wake dhidi ya Ukraine. Je, hatukujua yuko upande gani? Yuko Ukraine ama yuko Marekani? Tunajua Israeli ni kibaraka mtiifu, ni taifa ambalo limeanzishwa kimichongo na Umoja wa Mataifa na Marekani na Umoja wa Ulaya tarehe 14 mwaka 1947-48. Taifa ambalo limeanzishwa mahususi Mashariki ya Kati. Sasa leo hii Myahudi huyo ameamua kuipatia Ukraine mfumo wa ulinzi ambao utaisaidia Ukraine. Na pia tumeshuhudia pia Ujerumani pia ameamua kuipatia Ukraine mfumo wa ulinzi, na pia Uingereza vile na Marekani ambaye ni mfadhili mkubwa wa vita hivi. Na niwaambia mwanzo kwamba hawa watu wanapenda vita, na lengo kubwa la vita ni hii dunia istawalike, na lengo kubwa la vita ni kupunguza idadi ya watu duniani, na lengo kubwa la vita ni Marekani auze silaha zake. Lengo kubwa la vita ni kuacha kwamba upande mmoja unanufaika na vita hivyo. Sasa tumeshuhudia Israeli naye amepeleka msaada wa ulinzi huko nchini Ukraine, na tunajua wazi kwamba labda pengine huenda Israeli amechukizwa na kitendo cha Urusi kununua zile Shahidi drones. Labda huenda Israeli amechukizwa na msimamo wa Urusi dhidi ya Iran. Tukumbuka pia Israeli na Iran hawaelewani, wanapigana kila kukicha huko Syria. Kila kukicha Iran na Israeli wanapigana huko Syria. Lakini je, tutaona itakuwaje hapo mwisho? Lakini wazi kwamba bado hali ni tete, bado umeendelea kushambuliana mwanzo mwisho. Lakini pia Urusi ameongeza mashambulizi zaidi, na Zelensky analia kwamba hataweza kuzuia makombora yote hayo, isipokuwa tu anaomba msaada wa mifumo ya ulinzi zaidi ipelekwe nchini Ukraine. Lakini Ukraine sasa hivi nchini Kiev hakuna usalama hata kidogo, na maeneo mengi sana nchini Kiev hakuna usalama hata kidogo, maana kila siku ni ving'ola vya makombora, kila siku ni vimbweta. Na ndio maana wameambiwa wale wote ambao sio wa Ukraine wageni waondoke. Na maana ni kwamba tunaenda kushuhudia wimbi lingine la wakimbizi wengine kwa awamu nyingine ambao wanakimbia. Sababu mara ya kwanza walifikiri labda jamaa, kumbe Urusi alionya kwamba tutakapo saini ya kwamba majimbo yakawa sehemu ya Urusi, basi ni wazi kwamba ukishambulia tu majimbo yao utakuwa umeshambulia Urusi na sio Donbas. Kuna kipigo kitakatifu. Na kamanda mpya alitukumbusha kwamba hawatamwacha adui yao anywe
hata mwacha adui yao. Adui yetu hata kunywa chai ya asubuhi. Adui yetu hata kunywa chai ya asubuhi. Ndio ikipigwa hii mvua sawa makombola na drones na kila. Na niwaambia mwanzo basi vita hivi kwa mara ya kwanza katika historia, vita hivi tumeshuhudia matumizi makubwa ya drones. Matumizi makubwa ya drones. Na vita hivi maana sasa hivi tunakoelekea kwamba ili nchi iwe na uwezo kamili wa kupigana na nchi nyingine, lazima nchi hiyo iwe na mfumo bora, mfumo imara zaidi wa ulinzi wa kuweza kutengua drones za aina mbalimbali. Na tumeshuhudia pia ni wazi kwamba Urusi ameagiza drones zingine zaidi ya 115, drones ya aina ya Hatari kutoka nchini Iran. Drones ambazo ni kubwa zaidi kuliko zile ambazo za shahidi ambazo zipo zinatumika sasa hivi, zinaupiga mwingi huko nchini Ukraine. Kwa ni vita dhidi ya drones. Sasa je, mwenye mfumo wa ulinzi bora ataweza kuishi vyema, ataweza kuzuia. Lakini kama huna mfumo wa ulinzi vizuri, basi kichapo kitakuwa kipo juu yako. Kwa tumeshuhudia kwa mara ya kwanza kwa mifumo ya ulinzi imetumika sana katika vita vya Ukraine na Urusi, na tumeshuhudia pia kwa mara ya kwanza drones zimetumika sana, na tumeshuhudia pia kwa mara ya kwanza vifaru vimetumika sana, na tumeshuhudia kwa mara ya kwanza mamluki wametumika sana, na tumeshuhudia kwa mara ya kwanza pesa nyingi zimetumika sana nchini Ukraine, na tumeshuhudia pia vita vya Urusi na Ukraine, uchumi umeyumba duniani, lakini sana barani Ulaya hali imekuwa ni mbaya zaidi kulinganisha na maeneo mengine na mengineyo. Usikose kununua kitabu chako cha Ukuu wa Mwafrika, chimbuko la ustaarabu duniani, kwa bei ya Mtanzania, bei ya Mwafrika shilingi 25,000 tu. Kitakufikia mahali popote pale ulipo. Tatupigia namba 0762 15 50 25 ama 0787 14 52 65. Asanteni sana wana Ukuu wa Mwafrika, wana IBM channel wa baba kivita na historia ya dunia. Yangu ni haya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni mabomu na makombora ya kufa.